Kwa hiyo kuingireko ni kwamba Mkenya pekee kwenye shindano la judo katika michezo olimpiki, Zeddy Cherotich ataingia kwenye daftari za kumbukumbu kesho. Mwanajeshi huyu mwenye umri wa miaka 34 atakabiliana na Patricia Sampaio wa Ureno katika raundi ya muondoano Alhamisi asubuhi. Cherotich atashiriki kwenye kitengo cha uzito wa kilo 78 na kujitafutia tiketi ya kuingia raundi ya 16 bora. Mkufunzi wake David Busolo ana imani kuwa Cherotich atashamiri dhidi ya mpinzani wake mwenye umri wa miaka 25. Cherotich ni miongoni mwa wanariadha wa kike 12 wa judo kutoka bara Afrika. Wow, hakuna ugali, hakuna chapati. I really miss ugali. I really miss maziwa ya home, mursik. Yeah, I really miss kienyeji. But this is the country we... Paris is a nice country. Diet is perfect. Weather is more or less the same like what we have in our country back home. Other than some heat, which was not quite much when we were in Meramas, but at least it helped our athletes to acclimatize well with the weather.